إنما الأعمال بالنيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Awali ya yote tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimuendee kipenzi wetu na mwalimu wetu Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wa salam. Walillahi alhamdu, katika darsa iliyopita tumekuwa tunaishi na atabaruku bishajari walhajari wanahawihima, kutafuta baraka kwenye miti na kutafuta baraka kwenye mawe na kutafuta baraka kwenye mfano wa hayo mambo mawili. Walillahi alhamdu, tukaona kuna tabaruku mashrua na kuna tabaruku ghairu mashrua. Kuna kutafuta baraka ambako kumewekwa katika sheria na kuna kutafuta baraka ambako kumekataliwa katika sheria. Tuliona mambo mengi hayo, kuna kutafuta baraka kutumia sehemu, kutafuta baraka kutumia zama, kutafuta baraka kutumia vyakula, lakini kutafuta baraka bi athari nabii alayhi salatu wasalam, kama ambavyo kuna kutafuta baraka kutumia maneno ya Allah na maneno ya bwana mtume Muhammadun alayhi salatu wasalam. Leo insha Allah tutakuwa na maudhui nyingine mpya, iddiau ilmi al-ghaib, kudai elimu ya ghaibu. Hiyo ndio sehemu ambayo tutashinayo siku ya leo. Lakini tunaanza na kusoma kwanza, alafu baadaye tunakuja kwenye sherehe. Bismillahirrahmanirrahim. Iddiau ilmi al-ghaib. Al-muradu bil-ghaib huwa ma ghaba 'anil nas. Huwa ma ghaba 'anil nas. Mimma ikhtassa Allah bi-'ilmihi. Qala ta'ala. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. سورة النمل. حكم ادعاء علم الغيب. من ادعى علم الغيب بأي وسيلة من الوسائل غير ما استثناه الله من رسله فهو كاذب كافر. صور ادعاء علم الغيب. ادعاء علم الغيب له صور متنوعة منها. أولا قراءة الكف أو الفنجان. ثانيا الكهانة. ثالثا التنجيم. هي ديو سهيم وانبايو nakusudia kuisoma kwa siku ya leo. Anasema iddiau ilmi al-ghaib, kudai kufahamu elimu ya ghaib, kudai kufahamu elimu ya ghaib. Almuradu bil ghaib, maana ya ghaib ni nini?
Sababu neno hili tunalisikia sana, ghaibu, ghaibu, ghaibu. Hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah. Muradi wake na maana yake na makusudio yake ni nini? Anasema mtunzi wetu wa kitabu chetu, huwa ma ghaba anin nas, ghaib ni chochote ambacho kimestirika na watu, ni chochote ambacho kimejificha na watu. Mimma khtassa Allahu bi'ilmihi, miongoni mwa mambo yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amehusika na ilmu yake. Nini mradi wake? Huwa maghaba anin nasi, ni jambo lolote, ni mambo yote ambayo yamesitirika na watu. Mimma khtassa Allahu bi'ilmihi, miongoni mwa yale mambo ambayo Allah amehusika yeye mwenyewe kuwa ana elimu nayo. Qala ta'ala, amesema Allah aliyetukuka ndani ya suratu Namli aya ya 65, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Sema ewe Muhammad, waambie hao, la ya'lamu, hafahamu yoyote, man fis samawati wal ardi, hafahamu yoyote ambaye yumo ndani ya mbingu saba na yumo ndani ya ardhi, alghaiba illa Allahu, hafahamu jambo lililo sitirika ila Allah pekee yake. Narudia aya ili tuishike vizuri. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Sema ewe Muhammad, kuambia hafahamu man yeyote, fis samawati, anayepatikana au yumo ndani ya mbingu saba, wal ardi, na yupo katika ardhi, al ghaiba illa Allah, kufahamu yaliyo sitirika isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanasema wanazuoni wa lugha, anasema huwa shay'ul mustatar, ghaib ni jambo lolote ambalo limefichika. Kwenye maana ya lugha, ni jambo lolote ambalo limefichika, huwezi kulipata kwa akili yako wala hauwezi kupata hilo jambo kwa kutumia macho yako, wala hauwezi kulipata hilo jambo kwa kutumia vihisishi vyako. Vile vihisishi vitano ambavyo sisi twaweza kubaini vitu kupitia vihisishi hivyo vitano, basi wewe huwezi kubaini kitu ambacho kimestirika kwa kutumia vihisishi hivyo. Vihisishi vitano nafikiri tunavifahamu. Ni nani? Macho, masikio, mbili, kunusa, macho, masikio, kunusa, kugusa, baro moja. Macho ndio hiyo kuhisi. Macho yani kuona, sikia, kunusa, alafu kugusa, nyingine nini? Kuonja kwa kutumia nini? Ulimi. Kwa hiyo hivi vinaitwa vihisishi vitano. Wakati mwingine mtu unaweza kujua kitu kupitia pua yako ni kizuri au ni kibaya. Unaweza kujua kupitia kugusa. Wewe kama unapapasa mfano usiku, uoni, umekwenda kugusa kitu
ambacho kime pashwa moto, kigusa tu tatoa mkono haraka. Umejua kwamba hapa ni hatari kutumia nini, hisia za nini, za mwili. Kwa hiyo hiyo nasema mastatar, kitu ambacho tayari ni ghaibu, akiwezi kusitirika. Na ghaibu ile kusudia hapa anasema ghaibun bi'tibari nasi la bi'tibari la. Tukisema kitu ambacho kimesirika ni kwa kuwazingatia watu, sawa, na sio kumzingatia Allah. Ni kuzingatia viumbe wengine na sio kwa kumzingatia Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala la yaghibu anhu shay'un, hakuna kitu ambacho kinaweza kufichikana kwake. Unaloliona ni dhahir, basi fahamu lililojificha alijua kama anavyolijua lile la dhahir. Naeleweka vizuri? Ndio maana yake. Sasa mtunzi wetu wa kitabu chetu hiki ambacho tunakisoma al-aqidatu lisafi thani al-idadi ta'alif fariqu min al-asatidh al-mukhtasin, mtunzi wetu wa kitabu hiki al-aqidatu lisafi thani al-idadi anatuambia kwamba ghaibu ma ghaba 'anil nas ni kile ambacho kimesitirika kwa watu, lakini mimma khtassa Allahu bi'ilmihi, miongoni mwa vitu ambavyo Allah yeye mwenyewe ndiyo anayejua. Nafikiri tunaelewana vizuri hapa. Haya, hukumu ad-da'i 'ilmi al-ghaib, hukumu ya kudai elimu ya ghaibu. Baada kwa tumejua na ghaibu inawezekana ni ghaibun li'annahu qad madha, ni kitu cha ghaibu kimefichikana ilmu yake kwako, kwa kuwa hilo jambo lilipita kabla ya wewe kuwepo. Jambo hilo kama hakuna namna ya kuweza kulijua linaitwa ghaibu, kwa sababu mwanadamu huwa hajui kilichopita ila akiambiwa. Tunaelewana vizuri? Lakini ghaibu inawezekana ni ya wakati wa sasa kupitia maeneo na sehemu alipo, na linapotokea lile jambo yeye kwa visishi vyake hawezi kupata, kwa masikio yake hawezi kusikia, wala kwa macho yake hawezi kuona. Pia kwa mwanadamu inawezekana ikawa ni ghaibun. Faelewana vizuri? Natokea sasa hivi, lakini wewe haupo. Ndio wakati mwingine wanasema wewe uko hapa, lakini jambo linatokea Uingereza. Wewe uko hapa, jambo linatokea kwa mfalme wa Saudia. Bila shaka masikio yako hayawezi kusikia wala macho hayawezi kuona mpaka uwezeshwe kuona. Kwa kitu kinaweza kuwa ni cha sasa na kwako ikawa ni ghaibun. Ndio maana hapa ndani sisi tupo msikitini, lakini pamoja na kwamba tuko msikitini na nje ya msikiti ni karibu, kinachopita hapo nyuma ya msikiti haukioni, kwa sababu ilmu yako na uwezo wako wa kuweza kuona kinachojiri kule ni uwezo mfinyu, sio ule wa Allah. Lakini ilmu al-ghaib inawezekana ni jambo linalotokea, linatokea wakati utakaokuja, litatokea jambo hilo wakati utakaokuja. Pia mwanadamu hawezi jua kinachotokea baadaye, hawezi jua mpaka alijue kwa kutumia dalili za kisheria zinazomjuzisha yeye kujua, kama vile Mtume alihi salatu wasalam alivyotabiri kwamba akhir zaman wanawake watakuwa ni wengi zaidi kuliko wanaume. Alitabiri hivyo, lakini alitabiri akhir zaman watu watakuwa hawana haya, watakuwa wakifanya maasia ya zina nje wazi. Aliyeshika dini yake ndio ataliona kuwa ni haya. Jambo hilo ambalo lilikuwa lifanyike zamani, hiyo ilikuwa nini?
ilikuwa anazungumza Mtume alayhi salatu wasalam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kwa alijua kinachokuja kutokea kwa kufunuliwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ghaibu hiyo, lakini ameijua kwa kutumia, amewezeshwa na Allah kuweza kufanyaje kujua. Nikupe labda mfano, nimekupa mfano wa kitu cha sasa unawezekana usikijue. Unaweza kupata wewe makaburini. Makaburini watu wamechanganyika waliofuzikwa. Kuna mzinga unye mwingine amezikwa zamani alikuwa ni mtu mwema. Na mwingine amezikwa zamani alikuwa ni muovu. Inawezekana leo sio siku yako iliyopita makaburini, kuna watu wamezikwa, mmoja alikuwa ni mwema na mwingine alikuwa ni muovu. Mmoja kaburi lake limegeuka ni raudhatun min riyadil janna, ni kiwanja katika viwanja vya pepo. Lakini wewe huwezi jua kama huyu hapa kaburi lake sasa limepanuliwa maddal basar, huwezi jua. Utabaki tu ukisema alikuwa na vitendo vya kheri, alikuwa anafanya kadhaa, alikuwa anafanya kadhaa. Mona, kwa hii dhana huenda kaburi lake ni raudhatun min riyadi aljanna, hukuman ala dhahir, kwa hukumu dhahir, sababu alojificha wewe ufanyaje huyajui. Lakini kuna mwingine kaburi lake limegeuka kuwa ni hufratun min hufarin niran, ni shimo katika mashimo ya moto. Wewe ukipita pale utaona makaburi yote yako sawa. Mtu akwambia huyu anafanywa nini hapa, huwezi jua, na huyu anafanywa nini, huwezi jua. Mtume alayhi salatu wasalam siku moja alijua, kisa maarufu wa kielezwa sana, alipita kwenye makaburi mangapi? Mawili. Nataka kuonesha kwamba wakati mwingine kitu kinaweza kuwa cha sasa, lakini kwako kawa nini, ni ghaibu. Mpita pale na msafara wake wa sahaba wakiwa nyuma yake, amefika pale akaonekana kusitisha kutembea kwake, kasimama ayatazama makaburi mawili. Lakini huwa hayatajwi katika sheria kwamba yalikuwa ni makaburi ya nani na nani, lakini Mtume alayhi salatu wasalam kwa tendo lake ilionesha waliokuwa wamezikwa pale walikuwa ni Waislamu, kwa sababu hakufanya kile isipokuwa kwa wale ambao walikuwa ni waumini. Akasema, akasimama pale akakata kuti la mtende akaligawa mara mbili. Alipoligawa mara mbili akasimika kuti moja kwenye kaburi moja, na kuti lilobakia kipande kingine akasimika kwenye kaburi lililofuatia. Kisha akasema maneno, innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin. Anasema hakika hawa waliomo ndani ya makaburi mawili wanaadhibiwa, wama yu'adhabani fi kabirin, na hawaadhibiwi kwa jambo kubwa ambalo nyinyi mwalijua. Anamaanisha nini? Jambo linalopelekea hawa kuadhibiwa kwenu si jambo kubwa, ni jambo dogo sana, wala mlitilima nani, wala hamlioni kuwa ni libaya sana, lakini hilo limepelekea waadhibiwe. Mmoja alikuwa kazi yake ni kuwafitinisha watu waliokuwa wanaelewana, amtafute fulani na alani, wananyimana usingizi, wanasaidiana katika kheri, wanashirikiana katika shida, wanashirikiana katika raha. Yeye limpe tabu hilo, apeleka maneno kwa yule, akitoka kwa huyu apeleka maneno kwa huyu, lengo ni kuwafitinisha na baadaye moto unawaka. Anasema kwa sababu hiyo mmoja anadhibiwa, na mwingine jambo lake si kubwa pia. Yeye akienda kujisaidia, ajisaidia ovyo tu bila kujali hapa ninapojisaidia ardhi yake ni ngumu au ni laini. Anajisaidia amesimama, cheche zinamdukia kwenye mikono, wala ajisafishi. Hilo kwa Allah ni kubwa, japo kwenu ni dogo. Ndio wama yu'adhabani fi kabiri. Wanazuoni akasema kumbe Mtume alayhi salatu wasalam akifunuliwa anajua ghaibu, illa man ittada. Samaje aya? Min rasulin.
fainnahu wa min khalfihi, mfahamu? Isipokuwa Allah anapokuwa amemridhia mtume kujua ghaibu kwa sharia, anaweza kufanyaje? Akajua kwa asalatan ki asli, mtume alayhi salatu wasalamu ajue ghaibu mpaka akifunuliwa. Tasema wao wanadhibiwa, walikuwa hawajui maskini amu kama wanadhibiwa. Kisha mtume alayhi salatu wasalam baada ya kufanya hivyo akafanya safari. Kwa hiyo ghaibu inaweza kana ikawa ni jambo lililopita, lakini ghaibu inaweza kana ikawa ni jambo la sasa, na ghaibu inaweza kana ikawa ni jambo la baadaye. Nini hiyo? Ni ghaibu. Hukumu idda'i ilmi al-ghaibi, hukumu ya kudai elimu ya ghaibu. Wanasema wanazuoni, man idda'a ilma al-ghaib, yeyote atakayedai kujua elimu ya ghaib, bi ayi wasilatin, kwa njia yoyote, min al-wasaili, katika njia ambazo mtu aweza kuzitumia, ghairi mastathnahu Allah, mbali na yale ambayo Allah ameyavua, min rusulihi, kwa mitume wake, fahuwa kadhibun, yeye kusema na kudai kuwa anajua ya ghaibu yatakayokuja, anasema yeye ni mrongo, kafirun, na ni mwenye kukufuru. Ni mwenye kufanyaje? Ni mwenye kukufuru. Ibnul Arab katika kitabu chake Ahkamul Qur'an al-Karim, kuna wanazuoni wametunga tafsiri ya Qur'an, lakini wao wanazungumzia aya tu. Wanazungumzia ayatul ahkam tu. Yeye anaangalia suratul Baqara, anaangalia zile aya zinazungumzia hukumu, hija, ndoa, si nini, zaka, saum, sala. Yeye anaangalia ile zile ayatu allati tatahaddathu anil ahkam. Ndio anazungumzia. Miongoni mwa wanazuoni hao waliotunga tafsiri ya Qur'an ambazo zinazungumzia ahkam ni Ibnul Arabi. Ni Ibnul Arab. Na wako wawili, kuna Ibnu Arabin, huyu ni mtu ambaye wanazuoni wamdai ni khurafi. Kwa ukiona kitabu chake kuwa na tahadhari, waweza kupata makorokoro mno. Ibnu Arabin bila alifu na lam. Alafu mwingine anaitwa Ibnul Arabi kwa alifu na nini? Na lam. Huyo amekubalika kwa na sunna, alikuwa ni mwana sunna mzuri. Yeye alitunga kitabu akasema, katika kueleza ile aya yenye kuzungumzia mafatihul ghaib, akasema hivi: maqamatul ghaibil khamsa, mambo ambayo yazingatiwa kuwa ni mambo ya ghaibu matano, allati la ya'lamuha illa Allah, mambo matano hayo hayajui isipokuwa Allah, la amarata alaiha, hayo huwa hayana alama, wala alamata alaiha, la amarata alaiha wala alamata alaiha, hakuna alama juu ya mambo, illa ma akhbara bihi sadiqul mujtaba, isipokuwa yale ambayo Allah, yale ambayo ameyazungumzia yule mkweli ambaye ni mtume alayhi salatu wasalam, yale aliyozungumzia tutayashika. Huyu nani? Ni Ibnu al-Arabi. Mambo matano hayo yamekuja akayazungumzia mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ambayo ni mashuhuri, nataka kuitaja hapa. Mtume alayhi salatu wasalam anasema hadithi iliyosimuliwa na Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhu, Allah anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala mafatihul ghaib khamsun la ya'lamuha illa Allah, mambo ambayo ni mambo ya ghaib matano hayafahamu mambo hayo isipokuwa Allah, la ya'lamu ma taghidhu al-arhamu illa Allah,
hakuna anayefahamu yanayofichwa na mfuko, mfuko wa uzanzi wa mwanamke, isipokuwa Allah ndiye anayejua kilichofichwa na ufuko, mfuko wa uzazi. Au unaweza sema mifuko ya uzazi, uterus. Hakuna anayejua kilichomo mle ndani isipokuwa Allah. Wala ya'lamu ma fi ghadin illa Allah. Wala hajui kile ambacho kitachokuja kutokea kesho isipokuwa Allah. Wala ya'lamu mata yati al-mataru ahadun illa Allah. Wala hajui wakati gani mvua inakuja yoyote isipokuwa Allah. Wala tadiri nafsun bi ayi ardhin tamut illa Allah. Wala nafsi, kwa maana mwanadamu, haijui ardhi gani itafia isipokuwa Allah. Wala ya'lamu mata taqumu sa'atu illa Allah. Wala hajui ni wakati gani kiyama kitasimama isipokuwa Allah. Mambo mangapi hayo? Mambo matano yametajwa na Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi ambayo ipo katika Sahihul Bukhari. Imeeleza? Haya ngapi ile? Hebu tusaidie. Luqman. Hebu funua msafu tuione. Sheria zinajifanua zenyewe sio? Sura Luqman. Ngoja tuone hapa. Mmefahamu hapa? Inna Allah, Allah amezungumza pia maneno kama ya Mtume alayhi salatu wasalam. Inna Allah indahu ilmu sa'ati. Hakika ya Allah, Surat Luqman aya ya 60 ya 34 aya mwisho katika Surat Luqman. Inna Allah indahu ilmu sa'a. Hakika Allah anayo ilmu ya kujua kiyama kitatokea lini. Wayunazzilul ghaitha, hiyo ni elimu ya kwanza, kujua kiyama kitatokea lini. Wayunazzilul ghaitha, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuteremsha mvua. Wayalamu ma fil arham, na yeye ndiye ambaye anayejua yaliomo ndani ya matumbo ya mama zetu, yani ndani ya uterus, mifuko ya uzazi. Wama tadiri nafsum madha taksibu ghada, wala nafsi haijui itachuma nini kesho. Ambapo Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi yake alisema wala tadiri nafsum asema jazi wala ya'lamu ma fi ghadin illa Allah, wala hajui kile kitachokuja kutokea kesho isipokuwa Allah. Naeleweka vizuri? Kisha akasema wama tadiri nafsum bi ayi ardhin tamut, wala nafsi haijui kwenye ardhi gani ardhi hiyo itafia. Inna Allah alimun khabir, hakika ya Allah ni mwingi wa kujua, ayajua yaliyopita, anayajua ya sasa, na anayajua yatakayokuja kwa namna gani yatatokea. Yeye Allah khabir, na ni mjuzi wa kila jambo. Mfano leo sisi tumemzika marhum mzee Hussein nani? Shirwan rahimahullah ta'ala. Hakuna aliyejua kwamba atafia Kenya. Mfahamu? Yeye imeenda kwa mambo yake, kumbe Allah amekadiria kwamba wewe utakwenda London, utakwenda Uingereza, utakwenda sijui wapi, utatembea katika ulimwengu, lakini utakwenda kufia wapi? Kenya. Nani alikuwa anajua? Yeye mwenyewe alikuwa anajua. Nimekutana bwana mmoja akanambia, na sababu ya kuletwa huku ni kwa sababu kulitoka maneno kama usia. Yaani watu waliyatafsiri ni kama usia. Wamefika Narok. Si utakuwa unafahamu Narok. Walikuwa wanatafuta sehemu ya kuswali, wanataka waswali. Unatoka ndani ya gari, alipokuwa anasimulia. Akasema,
hapa kungekuwa mna ndege hapa, ingewaya dhuhuri abeti. Kuna ndege, ingewaya ya dhuhuri, ningeenda kuswalia abeti adhuhuri. Alafu likawa ni neno lake la mwisho. Kwa hivyo fariki, wakasema bila shaka haya maneno tafsiri yake aswaliwa abeti. Ikawa ni sababu kutolewa kule kumleta. Wa ma tadiri nafsun bi ayi adhin tamut. Ardhi haijui, nafsi haijui itafia kwenye ardhi gani. Tuendelee. Haya ni mambo matano. Sasa haya mambo matano haya, kujua kilicho ndani yake. Saa, indahu ilmu saa, kwamba Allah anayo ilmu ya kiyama. Hauwezi ukajua yaliyotajwa kwenye saa ila kutumia Mtume alayhi salatu wasalam. Kwenye mambo ya kiyama utasikia kutatokea kadhaa, kutatokea kadhaa, kutatokea kadhaa, na mengine ya kiyama, matukio ya kiyama yamezungumzwa kwenye baadhi ya sura. Au sio hivi? Idha samaun fatarat, idha shamsu wirat. Nazungumzia nini? Kiyama. Yale yaliyoletwa na Mtume alayhi salatu wasalam, kujua kiyama kitakuwa katika sura gani, ni baada ya kufunuliwa. Ndio maana yake illa mastasnahu Allahu min rusuli fa huwa kadhibun. Anasema mtu akileta mambo ya ghaibu atakuwa ni muongo na ni kafiri. Haya, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa vinaonekana kuwa kwa sura ya nje ni ghaibu, lakini sura ya ndani sio ghaibu. Sura ya nje nini? Ni ghaibu, lakini sura ya ndani si ghaibu. Mfano amesema wewe Ibnul Arab, fa amma al-amaratu ala hadha fatakhtalifu. Ama alama ya kujua hili la ghaibu, wakati mwingine utafautiana. Fa minha kufurun wa minha tajriba. Baadhi ya mambo ni ukafiri na baadhi ya mambo mengine ni tajriba, uzoefu. Kuna baadhi ya mambo mengine utokea mtu akayasema itakuwa hivi kwa sababu ya uzoefu, na wala si kitu kingine chochote. Wa tajriba minhu, na uzoefu katika hilo, ani yakula tabibu, ni kama vile daktari kusema idha kana thadiyul aymanu muswadda lahma, muswadda lhalama, ikiwa ziwa la mwanamke wakati yeye ni mjamzito, ziwa lake la upande wa kuliani likionekana, halama ni kale nipple, tutatajwa Kiswahili chuchu, chuchu yake kionekani nyeusi sana kuliko chuchu ya upande wa kushotoni, anasema fahuwa dhakarun, kiada na kidesturi, hali hiyo huashiria kwamba mtoto atakuwa ni wa kiume. Wa in kana dhalika fi thadi al-aisari fa huwa unsa, mwanamke anapokuwa ni mjamzito alafu ikaonekana ile chuchu ya upande wa kushoto, chuchu ya upande wa ziwa la kushoto ni nyeusi zaidi kuliko chuchu ya upande wa kuliani, huwa ni ishara inayoonyesha kwa mwanamke huyu atajifungua mtoto wa kike. Ada hiyo, wadaa dhalika adatan, kila kisha akadai kwamba hii kidesturi, huwa mara nyingi tukiona hivi mtoto anakuwa ni wa kiume au ni mtoto wa kike. Anasema la wajiba, kasema hivi kwa hukumu, kahukumu kwa ada, lakini sio wajibu. Anasema wal khilqa, anasema lam nukaffir, hatuwezi tukamkufurisha, walam nufasiquhu, hatuwezi tukamfanya kuwa ni fasik. Kayasema hayo, lakini alama nyingine ni kuwa wakati mwingine alitoa mfano akaendelea, nitaja machache, niandika machache. Wakati mwingine matabibu hujua kwamba huyu mtoto atakuwa ni wa kiume au ni mtoto wa kike, kiada na sio wajibu. Pale itapoonekana mwanamke aliyobeba ujauzito upande wa kuliani kwake kuna uzito mkubwa sana,
kuliko upande wa kushotoni. Yani ule ujauzito wake anahisi uzito mkubwa sana upande wa kuliani. Huwa ni ishara kwamba atakazaliwa ni mtoto wa kiume kidesturi, japo kuwa hutokezea alama kama hizo na akazaliwa wa kiume na upande wa kuliani ndio mzito, akazaliwa wa kike na upande wa kuliani ndio mzito, na kinyume chake ni sahihi. Ukitokezea uzito ukawa umeelemea upande wa kushotoni, badala ya kuzaliwa mtoto wa kike akazaliwa kuwa ni wa kiume, kwa sababu hiyo ni desturi, ni ada, na ada hauwezi ukaipa hukumu ya moja kwa moja. Lakini katika hilo kuna ule utabiri wa hali ya hewa. Wakati mwingine watu hukumu wakasema kesho itanyesha mvua nyingi tena, na ikatokea kama ulivyotoka utabiri wa hali ya hewa kuwa kesho mvua itanyesha Mwanza nyingi sana, itasababisha mafuriko, ikanyesha kweli. Lakini utokezea katika hali ya kawaida, mtu akwambia kwa hali ninavyoiona kesho asubuhi mvua itanyesha, au huu usiku wa saa 2 ninavyoona usiku wa manane au saa 9 mvua itanyesha, na ikatokea kweli, kiada hutokezea kama hivyo. Lakini wakati mwingine watu utabiri kama hivyo, mvua itakuwa ni nyingi, italeta nani uharibifu, na ikanyesha mvua ya kawaida isiyokuwa na uharibifu. Sikiza dhana. Wanasema wanazuoni, kuna baadhi ya vitu kiasli sio ghaibu kwa sababu vina alama. Vitu vyovyote ambavyo unaweza kwa hukumu kutokea kwake kupitia alama huwa inafaa, ni jaiz, na wala mtu halaumiwi. Mathalan mvua, huwa kuna alama ya watabiri wa hali ya hewa, wakiziona wanahukumu mvua itakuwepo. Kwa hiyo ilmu ya kutokea kile kitu imetangulia tayari. Ndio maana ikitokea hatusemi kuwa ni ilmu al-ghaib, kwa sababu alama yake tayari iko. Mfano, ukiona wakati wa masika ukachukua kitu ambacho kilichotengenezwa kutokana na madini ya chuma, au ukachukua mbao ukaiweka nje, chukua sahani iweke nje, chukua pikipiki iweke nje, wakati wa baada ya kuzama kwa jua, ukikaa kwa muda masaa mawili aidha matatu, ukakuta ile pikipiki ukishika hivi unahisi unyevu unyevu, huwa ni ishara usiku huo mvua itanyesha. Adatan ukiwa umeweka pale sahani, umeweka sufuria, ukaweka pale kuanzia saa moja baada ya jua kuzama, ukakaa kwa muda fulani, ukaenda pale ukagusa ile sahani, ukakuta una umande umande, tunaita unyevu unyevu, huwa ni ishara usiku huo ni lailatun mumtira. Mumtira ni usiku ambao utanyesha nini? Mvua. Ni nyingi itanyesha, ni ndogo itanyesha. Huwa kiada mara nyingi ni hivyo. Na kinyume chake ni sahihi. Ukiweka ukakaa kwa muda ukakuta pikipiki yako haijatota, ukakuta labda ni bati halina unyevu unyevu, ni ishara kwamba usiku huo mvua haitonyesha. Kwa hiyo unaelewa kupitia kitachokuja kutokea baadaye, kwa sababu ishara na alama zake zimetangulia kupatikana. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo huwa wanasema hiyo ni ghalabatu dhanni, inakuja ni ghalibu dhanni. Aghlabu ikitokea hivi huwa kutatokea kitu fulani kidesturi. Ukihukumu kupitia hivyo huwa haujaingia katika makosa. Ndio maana utabiri wa hali ya hewa wana wasuoni huwa hawaukatazi na hawa na wala hawauharamishi, kwa sababu kuna alama na viashiria vinavyoonesha kwamba mvua itafanyaje, itanyesha. Lakini nakuja swali lingine, inakuwaje sasa kama hakuna anayejua kilichohifadhika kwenye utrasi kwa mama isipokuwa Allah? Hivi sasa watu wameshakuwa na ilmu, mwanamke akishakuwa amebeba ujauzito wake una miezi 5, 6, 7 anakwenda
kwa daktari. Daktari anachukua kompyuta yake, anafanya mambo yake pale na mouse yake, anaanza kuchunguza. Mama ame tumbo lake liko wazi. Ile mouse inapitishwa kwenye tumbo. Kompyuta yuko pale. Anachunguza pale, anamuona mwanadamu yupo ndani ya nini? Ya uterus. Hebu mchunguze, ana kilema au hana kilema? Viungo vyake viko sawa sawa? Viko sawa sawa. Anapitisha ile mouse yake. Sema huu ni mguu. Hii ni paja. Haya ni macho. Hebu nataka kujua ni mtoto wa kiume, mtoto wa kike. Anaenda sehemu ya siri. Anagonga pale, anabonyeza. Sema huyu atakuwa mtoto wa kiume. Na akija kuzaliwa mtoto wa kiume. Sasa Allah ameshatuambia huku hakuna anayejua yale yaliyopo katika yaliyofichwa, yaliyopo katika mifuko ya uzazi isipokuwa Allah. Hapa vipi? Mbona wanakwenda na inaonekana kweli? Japokuwa wakati mwingine hizo za kompyuta watu huenda akamthibitishia yule mama ni mtoto wa kike. Na akija kuzaliwa ni wa kiume. Ni mtoto, ni mzima kabisa, hana kilema chochote. Akitoka ule mtoto ni mtoto ambaye hamnazo. Mmeelewa vizuri? Hamnazo. Sasa wanazuoni wakasema hii aya haijaenda kinyume na uhalisia. Hapana. Wanazuoni, yani wataalamu katika mambo ya tiba, mambo ya kidaktari, wamekwenda wakasema mtoto, yani mimba, kabla ya siku 20 hakuna anaweza kujua huyu amebeba ujauzito wa mtoto wa kiume au wa kike. Lakini kuanzia siku 20 na kuendelea mbele, kuna uwezekano kwa vyombo vya kitaalamu kujua huyu maji yake ni mwanaume au ni mwanamke. Kwa hiyo hakuna anayejua, ma fil arham illa Allah, ni hapa wakati ambao huyu maji yake hayajafikisha siku hizo 20, hakuna ambaye anaweza kubaini huyu mtoto ni wa aina gani. Mnanielewa? Kwa hiyo wakati mwanaume anatoa maji ya uzazi na kuingia kwenye uterus na kwenda kukutana na yai, lau wakati huo huo linachukuliwa yai la mwanamke na maji yale ya mwanaume yakaenda kwenye vyombo vya kitaalamu wakapima, hakuna anaweza kubaini kitachotokea pale, jinsia ya kiume au ni jinsia ya kike. Lakini elimu ya hicho kitu ni pana sana. Hakuna anayejua iliyofichikana katika matumbo kujua huyo atakuwa ni msomi mkubwa au atakuwa ni injinia wakati yuko mle ndani, ni ngumu. Hakuna ambaye anaweza kujua kwamba hivi sasa huyu tumebaini ni mtoto wa kiume. Hebu tuambie atakuwa na akili timamu au atakuwa hana akili timamu. Hakuna illa Allah. Kwa hiyo haipingani na uhalisia. Kuna vitu ilmu imefika na kuna vitu vingine ilmu haijafika. Tuelewana vizuri nafikiri maneno haya. Sasa tukirejea sasa kwenye somo letu, baadhi wanazuoni wakasema Sadiqun Khan katika baadhi ya tungu zake anasema faman i'taqada fi nabiyyin aw waliyyin aw jinnin aw malakin aw imamin aw waladin aw walad imam aw shaykhin aw shahidin aw munajjim, yeyote ambaye ataitakidi atakuwa na itikadi kwa nabii yoyote au kwa wali yoyote au kwa jini yeyote au kwa malaika yeyote au kwa imamu kiongozi wa dini yeyote au kwa mtoto wa kiongozi wa dini yoyote au kwa shekhe au kwa mtu ambaye amekufa shahidi au kwa mtu ambaye huwa anatumia elimu za nyota. Umenielewa vizuri? Atakaye itakidi hivyo au arahum au rahibun au jinnia au ameitakidi kwa mtu ambaye
ni padri au ni jini wa kike au khabithin au kwa mtu yote muovu, anna lahu mithla hadha alilmi, kwamba ana elimu hii. Ah, sicheze bana. Wajua shekhe fulani anajua mambo ambayo ukienda na kutabiria vitu ambavyo vitakuja kutokea baada na vinatokea kama hivyo. Anasema hiyo itikadi haifai. Au kuwa unaitakidi kwamba yule bana aliyokufa shahidi bila shaka anajua kadhaa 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 kadhaa. Yule bana shekhe mkubwa anajulikana katika ulimwengu, anajua kadhaa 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 kadhaa. Anasema atakaye muitakidia shekhe yoyote, yeye yule mwenye kuitakidi amefanya makosa. Anna lahu mithla hadha alilmi wa huwa biilmi alghaibi wa huwa biilmihi dhalika fa huwa mushrikun billah. Akiwa atamuitakidia mtu kuwa anajua hivyo, basi ajue kwamba anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna anayejua ghaibu isipokuwa nani? Isipokuwa yeye. Baada ya hapo kuyajua hayo, kwa hiyo hakuna shekhe, tunafahamu hakuna shekhe mwenye kujua ghaibu, hakuna mtawala mwenye kujua ghaibu, hakuna shahidi mwenye kujua ghaibu, hakuna wali mwenye kujua nini? Mwenye kujua ghaibu. Hakuna. Na Mtume alayhi salatu wa salama akieleza mambo ambayo yaliopita, kwanza yaonesha utume wake. Na Qur'ani ilithibiti na kuwa ni muujiza kwa sababu inaelezea mambo yaliopita, na inaelezea mambo ya sasa, na inaelezea mambo yatakayokuja. Tulifahamu hivyo. Na ndio maana utaona Qur'ani imegawika sehemu ngapi? Sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza kasasu. Kasasu ni visa vya manabii. Kulitokea nini, ilikuwaje? Hiyo ni ghaibu, kwa sababu sisi wakati tunazaliwa hatujui ya nyuma. Tunafunuliwa na Qur'ani atueleza mambo ya nyuma, na alikuwa anawaeleza wale Waarabu mambo yaliyokuja kutokea pengine kwa manabii ambao wao wanawakubali, ili hali yeye hakuwepo. Ikawa ni miongoni mwa dalili zinazoonesha Rasulullah kweli nani ni rasul. Lakini Qur'ani inazungumzia ahkam. Na Qur'ani inazungumzia nini tena? Hiyo ni sehemu tatu. Ya kwanza kasas. Mbili ahkam. Na tatu tauhid. Ha? Tauhid. Ndio maana anayesoma suratul Ikhlas wanasema kwamba suratul Ikhlas ukisoma mara moja inaitwa thuluthul Qur'an, kwa sababu imezungumzia eneo miongoni mwa maeneo matatu yanayofanyiwa kazi na Qur'an. Thuluthul Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu Qur'an imegawika sehemu ngapi? Tatu. Ya kwanza qasas, ya pili ahkam, na tatu nini? Tauhidu. Suwaru diai ilmi lghaibi, sura na picha khalisi za kudai elimu ya ghaibu. Kuna sura nyingi. Ya kwanza idiau ilmi lghaibi lahu suwarun mutanawia, kudai elimu ya ghaibu ilojificha kuna sura nyingi. Miongoni mwa sura hizo qiraatul kafi wal finjan, ni kusoma kiganja. Kusoma nini? Kiganja. Au kusoma kutumia kikombe. Wale washirikina wenye kupiga ramli, wakati mwingine unaweza ukaenda akakupigia ramli kupitia mkono wake, kupitia mkono wako wewe, akwambia njoo, yaleta mkono wako, katoa mkono wako, akaanza kutazama michoro hii, kisha akaanza kukuambia maneno, utatokewa na kadhaa, utatokewa na kadhaa, utatokewa na kadhaa. Sa mtu yoyote ambaye atakuwa na kamchoro haka, huwa maana yake huyu ni mtu atatokewa na kitu kadhaa. Amesoma ilmu lghaibi, kadai kuwa anajua ilmu lghaibi kupitia nini? Kiganja chako. Maelewa vizuri? Lakini wakati mwingine hao hao huwa wanatumia kupiga ramli, kwamba wewe unakadha unakadha, safari yako itakuwa ni nzuri, safari yako itakuwa ni mbaya, kwa kutumia kiganja chako pia. Akachukua kijimti fulani, makorokoro yao anayotumia ameyapaka dawa, kisha anapitisha kwenye kijiganja, ikinasa
nashikisha. Safari yake itakuwa ni nzuri au ni mbaya? Ni mbaya, ni mbaya. Ikionekana inanata pale, anakwambia hii safari hapana, ina majanga mengi sana. Naona wazee wamenikatalia kabisa. Wazee ni akina nani? Wana ndevu kiasi gani? Wana mvi kiasi gani? Anasema wazee wamenikatalia. Safari yako hapana. Ngoja turudie. Anarudia na paka dawa, akifika pale kigonga sema usisafiri kesho. Sasa sasa bana ni safiri lini? Mambo yangu yataharibika kabisa. Leo juma ngapi? Leo Jumatatu. Tutasafiri Jumatatu ijayo. Kwa hiyo yeye anamtii yule aliyomwambia. Katumia hivyo kutumia kiganja. Wanasema hiyo ni kudai kujua ilmu al-ghaibi, ima kutumia kiganja au kutumia kikombe. Haya ni maneno ambayo unaeleza wanazuoni. Simeona hapa. Mbili, al-kahana, ukuhani. Kudai kujua mambo ambayo tayari yamepita. Eh? Mambo ambayo yamefanyaje? Imepita. Kwamba kulipita kitu kadhaa, kulitokea kitu kadhaa, kulifanyika kitu kadhaa, unamwelezea mtu. Wewe bwana umekuja ndio. Sasa nitaenda kueleza. Una habari ulipokuwa safari, mke wako alienda sehemu fulani, akakutana na fulani, akalala na fulani, kulifanyika hivi, kulifanyika hivi. Umeona? Anakueleza vitu ambavyo wewe hukuepo, vimeshapita tayari. Na wakati mwingine hutokezea akaja mtu akaeleza atakuja kutokea baadaye. Aliarafa. Uone kuna baadhi ya watu huyo wanaua wakifuatwa. Mimi nataka uniambie kitu changu kiliibiwa na nani? Sio kuna hiyo. Nasema hiyo ni mi idda ya ilmil ghaib. Wewe kama Muislamu inawezekana kwa uko umeibiwa. Paka kuna watu kama hao. Twende kwa fulani huwa anajua aliyeiba. Usiende kwa sababu unaingia kwenye kosa. Kudai kujua kitu kilichotokea na ili hali ukuona. Wewe usiende. Hata kama TV yako imeibiwa, simu yako makubwa imeibiwa, ni jambo pesa zako zimeibiwa, tafuta njia nyingine, lakini usitafute njia hii. Kwa sababu unaingia kwenye dimbwi ambalo huwezi toka. Isipokuwa idha rahimakallah. Tuishie hapa. Ya tatu, atanjim ni kutumia nyota. Nafikiri maudhui yake inakuja hapo mbele, na alkahana, alkahana pia inakuja hapo mbele, wala irafa inakuja hapo mbele. Kwa hiyo hatuna haraka zaidi. Leo tumejifundisha iddia wa ilmi al-ghaibi, lakini alkahana tutakuja kuisoma, atanjim tutakuja kuisoma katika darasa itakayofuatia. نسمى سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. بارك الله فيك.